12 years after the death of a veteran politician, Dickson Kihika Kimani, and the crisis that followed the sharing of his estate, his widows have met and reconciled. In a rare show of unity, 5 of the 8 widows declared they had forgiven their daughter, Susan Kihika, who is the county assembly speaker, who was said to be at the center of the family feud. The widows accused certain politicians of fueling the wrangles in the family for political mileage. Tulikuwa na mafarakano na huyu mtoto, lakini sasa tumerudiana, juu amekuja kwetu, ameomba msamaha, na sisi kama desturi ya Wakikuyu, mtoto akikuja kwako akwambie mama nimekosa, huwezi mrudisha. Na ndio maana tumeketi, tumekaa kama familia, na tukasamehe Susan kwa haya yote alikuwa ametendeka, yenye mlikuwa mmeona kwa magazeti. Yote tumemaliza kwa nyumba na tumesema tumembariki kama wa mama zake wote. Ningetaka kurekebisha hapa. Susan mwenyewe hakuwa ametukosea. Yeye ni victim of circumstances. Alijikuta akiwa akishikwa kama mmoja wa wale wamekosea kwa sababu ako na jina kubwa. Sasa yeye ndiye alionekana kama ametukosea. Lakini hakuwa ametukosea. Tulikuwa tumekosana sisi wenyewe. Tunataka tukae vile tulikuwa tukikaa wakati mheshimiwa Kihika alikuwa ako, na alikuwa anataka watanero. Wapinzani wote wale wako na Susan, sababu hii ni kampeni. Wasije wakafikiria na kusema kwa kampeni zao ati Susan hatakikani nyumbani. Hiyo itakuwa ni uongo kabisa. Huyo mtoto ni wetu na tumemushika hivi na hatumuashirii tena. Hata tujajitolea tufanya kampeni zake. Kwa hivyo, wewe nae unapingana na ye ama unampiga. Hapana tumia jina kusema ati Susan alikopana na nyumbani kwao. Susan is very much welcome at home.